Ndio, mimi tena nimewajia ndugu zangu wa Tanzania na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa tena kuhamasisha na kuongea zaidi kuhusu sisi wa Tanzania wenye asili zetu na misitu yetu ambayo namna gani tunaweza tukaitunza, namna gani tunaweza kufanya endelee kuwepo zaidi na zaidi. Yapo mambo mengi. Jambo la kwanza ikiwepo ni kuheshimu vyanzo vyetu vya misitu na pia kuitumia kwa manufaa ambayo yanatulazimu tutumie, ambayo sio lazima tuachane nayo. Lakini pia kutenga maeneo ambayo yatakuwa sahihi kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu na maeneo ambayo pia yatakuwa sahihi kwa ajili ya kuacha kwa ajili ya uoto wa asili, pia kuonesha misitu yetu ya asili. Kama unavyoiona, sisi ni watu wa misitu asili, ni wa Tanzania. Kwa Tanzania bwana, misitu yetu ni asili sana, ambayo sio ya kueditiwa, ambayo wengine wangetamani kuwa nayo, lakini naona kwa kasi inavyozidi kuendelea ya utumiaji wa misitu na utumiaji wa miti, tunakoelekea sasa tutaipoteza misitu yetu kabisa. Tumekuwa na hali ya ufyekaji wa miti ovyo sana baadhi ya sehemu nyingi kwenye nchi yetu, ambayo sio kwamba serikali itasema serikali makao makuu, ila sisi ambao tunaishi kwenye jamii zetu za vijijini na sehemu zingine kwa ajili ya matumizi yetu binafsi. Mfano kama watu machimbo wanatumia kwa ajili ya machimbo kutengenezea imara maduara, lakini pia kwenye matumizi ya mkaa. Sio mbaya kutumia mkaa, lakini sasa imekuwa sio utumiaji wa mkaa kwa watu wa eneo husika, imekuwa ni biashara kiasi kwamba tunaivuna miti yetu kwa wingi, tunasababisha kaenda kutumika na watu wengine, wakati wengine huko ambako wapo wana misitu yao wengi wasaidia wao kupata matumizi ya mkaa wao binafsi. Sasa hili naona tutumie jambo zuri, tushauriane sisi kama Tanzania, tutunze misitu yetu ili tufanye iwe salama na sisi tunufaishe sisi na vizazi vyetu vinavyokuja. Ndugu zangu Tanzania wenzangu, nawapenda sana na napenda zaidi tunavizidi kupeana elimu kuhusu issue ya misitu. Ninaye ndugu yangu hapa jirani ambaye tuko naye kwa ajili ya kupeana elimu zaidi na majiano kidogo kwa ajili ya misitu. Naomba nimkaribishe. Asante sana. Asante sana. Habari yako? Habari yangu ni salama kabisa. Salama kabisa. Mungu anajali. Habari ya wewe kaka? Mimi bwana salama kabisa. Karibu. Asante sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha Tanzania tuzungumze kuhusu misitu yetu. Karibu sana. Asante sana. Mimi bwana naomba nichangie tu moja kuhusiana na utunzaji wa misitu. Utunzaji wa misitu, kwanza faida za kutunza misitu ni nyingi. Miongoni mwa faida za kutunza misitu ni pamoja na kuleta uasili wa Tanzania. Yaani uasili, tunapata uoto halisi. Tofauti na ile miembe tunayoipanda kule nyumbani na machungwa, lakini hii hapa ni miti ambayo yani inafanya reflect moja kwa moja na mawingu kwa ajili ya kupata sisi mvua. Kwa hiyo tunapokuwa na misitu ya asili, kwanza sisi tunapata afya kwa ajili ya kubadilisha hewa oksijeni na carbon dioxide. Kwa hiyo utunzaji wa misitu unasaidia kwanza kupata mazingira safi, mazingira ambayo yanaweza kufanya kwamba sasa Tanzania ionekane ni nchi safi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nawaomba tusikate miti wala tusifyeke misitu. Hii misitu endelee kuitunza. Wazee wetu waliacha sio kwa sababu wakawa hawana matumizi, walikuwa na matumizi na kama matumizi mazuri tu, lakini wakawa naiacha kwa sababu sisi vizazi vya sasa tuvikute. Kwa na sisi tuache ili vizazi vinavyokuja nao vikute. Pia serikali, nawaombeni sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endeleeni kuhamasisha watu wasiendelee kukata miti. Tusichoke, tuhubirieni sisi wananchi, pia mashuleni na masekondari na vyuo vikuu kote waendelee kuhamasisha bila kujali unasoma sayansi au somo la misitu liwe ni la lazima. Wow, zingatia hapo. Wazee wetu waliacha misitu sio kwa sababu hawakuweza kuitumia. Waliacha ili vizazi na vizazi vione misitu, na sisi leo tunakuja kuiona hiyo misitu. Shala watu wangu wa Tanzania, na wakubali sana. Asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu. Mwenyezi Mungu na wabariki.